Na kama kuna muharifu, sisi tunasema kama Paul Mackenzie akona shida na mepatikana, huyo ni Paul Mackenzie. Hata mama yake asiingizwe kwa hiyo kaka. Hata baba yake na familia yake haiko hapo. Na kanisa la Bwana liachiliwe. Kwa sababu uwezi kuchukua mtu mmoja na kwa sababu ulikuwa na mambo yako, unaingiza maneno, unaanza kusema sijui makanisa ilifanya. Paul Mackenzie sio kanisa. Yeye hata anasema si pastor, yeye ni mister. So we treat him as he is. A criminal is a criminal. A terrorist is a terrorist. Na tunjue katika haya maneno, na ndio nasema lazima tuyaonge. Kwa sababu tusipoongea, watu watachukulia ati sisi tunasema sisi wa Kristo ni waharifu. Kuna wa Kristo bilioni mingi katika hii dunia. Na hii, hawa wa Kristo, uwezi kuwajumulisha na kusema hawa wote ni criminals. Kwa hivyo, tuende katika mahali vile. Kiri ya kwanza tenye mimi nataka kuongelea ni wakati jamii wajaluo wajitokeze wote mali popote walipo watetea haki yao, sababu huyu hata kitonga wa Redeemed Gospel yeye ni Mkikuyu na kanisa yake haijawahi shikwa na Kaspa. Pastor Kanyaga, nana huyu wa hapa town, anakanyaga mwanamke akona mimba na gari na anarudi na mtaanjo. Hajawahi shikwa. Mackenzie sio mjaluo. Gilbert naye alishikwa na kesi ati anazalisha. Wana bibi ya Gachagua'S ashikwe. Bibi ya Gachagua'S mbona hajashikwa? Na pastor wake ni ule pastor Mackenzie. Kwa nini mnachukia wajaluo? Wacha ukabila ya matako yako. Mara ya mwisho Raila Odinga alisimama presidency, walimuibia sababu hawataki wajaluo. Wajaluo sisi tulifanyia Wakenya nini? Kwa nini? Ushindi wetu tunaibiwa mpaka ya nyumba. Ukiwa bibi Mkikuyu usiku anakunyima sababu anachukia mjaluo na wewe ni bwana yake. Wewe unatumiwa kama gari ya kuleta unga kwa nyumba. Wewe unatumika kama gari ya kuleta unga kwa nyumba. Ukifika wakati wa kupanda ile kitu inaitwa ngangu unanyimbwa. Ya pili. Mimi nataka kuambia William Ruto. Pastor Ezekiel alikataa kukutolea fuko la 10. Wewe sio Mungu. Pastor Uhuru pia alikataa kukuabudu. Ndio maana unafight hao watu wawili. Pastor Ezekiel ameshinda akikwambia uliiba kura, rudisha mwenyewe ushindi. Sasa unaona hiyo inakuuma sana. Wacha nikwambie William Ruto. Hata ukisurutisha Pastor Ezekiel, tutarudi kwa Lejo Maria ama turudi kwa kanisa ya kadunduka dundu. Na tutaogopa kusema hiyo sababu gani? Wewe unaenda Mount Kenya unapiganisha watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya walikuwa wanaishi na amani. Jana umetuma watu waende wavunje shamba ya Uhuru Kenyatta. Waende waharibu ofisi ya Jubilee. Na unatuma vijana wenye ni walevi wenye wamekunywa changa. Tuliwakanyaga. Jana tuliwakanyaga. Ruto kesho Raila Amolo Odinga anatoka ngambo akikuja tunaenda kumchukua State House. Kesho tukimchukua pale airport tutampeleka Kibera. Tuende kumwapisha hapo, tuombe baba hiyo dhambi mingi iishe Kibera. Tukitoka Kibera tunaingia Jibanji. Tukifika Jibanji pale tutakuwa tunasherehekea ushindi. Tukitoka Jibanji State House direct. Ruto toka State House sababu hauwezi lala hata kwa bedroom ya State House sababu kuja msambi kwa mlango. Tunataka haki. Wakati Jacob Juma alisema ni wewe ni mwizi, ulimnyonga. Wakati Msanu naye alisema unaiba kura, ulimnyonga. Saa hii unataka kunyonga Pastor Ezekiel. Hii vitu zote ni vitu ya kubai time, kuzuia watu sababu watu wanataka chakula. Na sasa unajaribu kubai time. Unadanganya watu wa sasa tunafocus kwa Pastor Ezekiel. Tunafocus kwa Pastor Ezekiel na tunajua muuaji ni nani. Wa Kenya, kesho tunatoka wapema, tunaendea muuaji. Muuaji lazima aende. Ruto must go. Zindwe. Zindwe.